La présidence devrait être assurée par le Burundi. Manufaa kupitia uongozi wa Burundi katika UNSAC ni mengi sana. Ni mengi sana kwa sababu kama mnavyojua ni mara nyingine tena tuseme kwa sababu si mara ya kwanza. Ni mara nyingine tena kwa Burundi kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wake katika kutoa mchango wa kimataifa kwenye shughuli za kupambana na maswala ambayo yanasumbua wananchi. Hapa tunazungumzia zaidi swala la usalama katika kando ya kati, hapa tukizungumzia nchi 11 ambazo ziko Afrika kando ya kati. Kwa hiyo Burundi kuongoza kamati hii kwanza ni sehemu nyingine inayotupatia nafasi kuonyesha katika jamii ya kitaifa na kimataifa uwezo wetu na mchango wetu katika swala zima la kutafuta amani na kuimarisha amani katika nchi ambazo zinahitaji amani. Kwa mfano, mnajua na mchango wetu ni mkubwa sana katika juhudi za kutafuta amani Somalia, juhudi za kurejesha amani Central Africa. Unajua tumechangia nchi nyingi sana, Sudani na sehemu nyingine ambazo siwezi kuzitaja zote hapa. Na kila mtu anaamini kwamba Burundi tukisema tunafanya hiki, tunakifanya na lazima tunakiweza. Hatuna sisi mpango wote wa kufeli. Kwa hiyo basi, kuchukua wenyekiti wa kamati hii kwetu ni nafasi nyingine ya kuonyesha jamii ya kitaifa na kimataifa kwamba tuko tayari kuchangia katika kurejesha amani na kuhakikisha usalama unatawala, si hapa kwetu tu, kwa sababu hapa kwetu hilo tatizo hatuna. Tumesafa miaka mingi, lakini kwa sasa hivi tumefikia mahali ambapo kila mtu anapenda kuja na kupumzikia kwetu. Na hilo kwanza mjue kwamba kama tuna hali hii leo ni kwa sababu jumuiya ya kimataifa ilichangia wakati ule tulipokuwa na matatizo. Kwa hiyo na sisi kupitia fora kama hizi, kupitia kamati kama hii, tunatarajia kuchangia ikiwa sehemu mojawapo ya kusema asante kwa jumuiya ya kimataifa kwa yale waliotufanyia sisi. Na sisi sasa tuko tayari. Na hapa tukipewa uongozi kama huu hatuwezi kuchezea, kwa sababu ni nafasi nzuri sana ya kuonyesha uwezo, haswa haswa leo baada ya kuondoka kwenye yale matatizo yaliyotokea hapa nchini mwaka 2015 na kutubadilisha sura na kutupa picha mbaya katika jumuiya ya kimataifa. Leo kumekucha tuseme, na leo kama kumekucha hapa kwetu lazima watu wavijue na wapate sasa kuenjoy katika mchango wetu. Nasema hivyo kwa sababu unaona hapa wamekusanyika wajumbe kutoka nchi 11. Wamekusanyika wajumbe kutoka mashirika ya kikanda na kimataifa mengi sana. Na hivi karibuni tukifikia level ya mawaziri watakuwepo wajumbe wa hali ya juu. Hao wote kwa sisi tunawachukua kama mabalozi, kwa sababu kile wanachokiona wanakizungumzia wakitoka, kile wanachokiona wanawaambia wengine, kile wanachokiona kitatuletea biashara sisi kutoka nje, kitatuletea wafadhili, kitatuletea watalii, kitabadilisha kila kitu, na matokeo mtayaona, matunda yatakuwa mengi bila shaka.